بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين سماحة الشيخ سماحة الدكتور سادة العلماء وزيوانغو لوزانغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله سبحانه وتعالى ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب مبين أو منير ويقول عز وجل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد mwanadamu ni kiumbe mdogo sana kimaumbile katika bahari ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiutazama ulimwengu kwa jumla, kwa mtazamo mpana, sawa katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya zile zinazoitwa zisokuwa na roho au katika zile zinazoitwa viumbe venye roho, tamkuta mwanadamu kiumbe dhaifu, hususa katika upande wake wa kimada, upande wake wa kimwili. Pamoja na udhaifu huu alionao mwanadamu wa kimaumbile yake ya kimwili, utakuta kuna wanyama wengi wamshinda mwanadamu katika vitu vingi. Mathalan, ukimweka mwanadamu na ndovu ama nyati ama kifaru, utamkuta mwanadamu si chochote mbele ya mnyama huyu kinguvu. Ukimweka mwanadamu hata katika upande wa vyombo vinavyoitwa hisia, bao ni katika baadhi ya vyombo vya maarifa vya elimu, katika kuona kwake, katika kusikia kwake, kuna wanyama wanaoona mara kadhaa kumshinda mwanadamu. Umbali wa kuona, rangi ambazo fulani mwanadamu hawezi kuziona, kuna baadhi ya wanyama waziona. Ukija katika upande wa kusikia au kunusa harufu,
Na wanyama wasikia harufu ambazo mwanadamu hawezi kuzisikia. Na kadhalika kiendelea. Katika kila upande wa mwanadamu wa kimwili, wanavyosema na sifa za kimwili, ashindwa na wanyama. Ni nini kilichozifanya mbingu zikaje zikamtagua mwanadamu huyo ambaye ni dhaifu kinguvu, kimwili, kimaumbile, kihisia, ndiye atakuwa kiumbe bora? Ni kipi cha thamani kinachomtofautisha mwanadamu na wengine? Jawabu iko wazi kwetu, kila mtu atakwambia mwanadamu ana akili. Kitu kinachoitwa al-aql, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi maarufu, hadithu al-Quds, natuambia ndio aliyumba mwanzo. Faqala lahu aqbil fa aqbala thumma qala lahu adbir fa adbara. Liita akili ikaenda, akaiamrisha iondoke ikaondoka. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa, wa izzati wa jalali, akaapa kwa utukufu wake na utisho wake kwamba sijaumba kiumbe bora kama wewe, akizungumza na akili. Lakini akili ni chombo, ni lazima ipewe chakula ndipo iboreke na iweze kumfanya mwanadamu huyu ambaye anayo hii akili atakuwa tofauti na mnyama. Uwepo wa akili peke yake haumtofautishi mwanadamu na mnyama. Uwepo wake peke yake haitoshi kumfanya mwanadamu ndiye awe bora kuliko mnyama na wengineo. Utumiaji wa mwenye kuitumia ndipo unaomfanya akawa tofauti na wanyama. Wa illa Mwenyezi Mungu atuambia, wa laqad dharana li jahannama kathiran min al-jinn wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Asema kuna wengi watakwenda katika jahannam, tatizo lao ni nini? Mungu amewapa kuluba, hapa kwa maana ya akili, hawazitumii akili zao. Amewapa mato ya kuweza kuona, hawatumii mato yale. Amewapa masikio, hawayatumii masikio yale. Tizama haya msemaje, ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Wakati wanapoambiwa wao ni kama wanyama, wameambiwa lahum kulubu, sio hawana, wanazo, uwepo upo. Lahum kulubu, lahum a'yunun, lahum absarun, wanayo. Lakini pamoja na kuwepo kwa kulubun, pamoja na kuwepo kwa a'yunin na absar, Mungu asema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Bal hum awali. Kisha Mwenyezi Mungu akafanya istidrak, akasema la, hata kuwafananisha na wanyama ni kuwadhulumu wanyama. Wao ni wako chini zaidi ya wanyama. Kwa sababu huwezi kumlinganisha asiyekuwa na akili kabisa na ambao uko nayo akili na hakuitumia, huyu ni mbaya zaidi. Leo tukishindanisha baiskeli na Honda zikaenda sawa,
tunasema baisikeli imeshinda. Kwa sababu nguvu ziliotiwa katika Honda hazikuwekwa katika nini? Baisikeli. Kwa hivyo mujaradi wa kwamba zitakwenda sawa ni maana Honda ilishindwa. Kwa hivyo mwanadamu waliiadhu billah, mujaradi wa kuwa yeye atakuwa ni sawa na ng'ombe au yeye ni sawa na punda au yeye ni sawa na mnyama, ameshindwa na mnyama. Kwa sababu mnyama hakupatiwa akili aliyopatiwa mwanadamu. Ndipo utaona katika suratul mulk walipofika wale watu wabaya mbele ya moto wa jahannam, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayr kullama ulqiya fiha fawjun sa'alathum sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum qalu bala qad ja'ana. Mwisho akasemaje? Lau kunna nasma'u au na'qilu. Lau kunna nasma'u, napopataka mahalu shahidi ni hapa. Lau kunna nasma'u, lau tulikuwa tunatumia masikio yetu, yani tunazitumia hisia alizotupa Mwenyezi Mungu, au na'qilu, tukaitumia akili aliyotupa Mwenyezi Mungu, ma kunna fi ashabi sa'ir, ungekuwa sisi tuko katika jahannam leo. Akili. Vipi tutaitumia akili? Napenda tufuatane nukta baada ya nukta. Nimesema kinachomtofautisha mwanadamu kwanza ni kuwepo nini? Akili. Uwepo wa akili peke yake hautoshi. Tumeona watu wengi watakwenda katika jahannam na akili, lahum qulubun, wanazo. Mpaka wale wanavyozitumia. Kuzitumia akili ni vipi? Akili ni chombo. Wewe nyumbani ukiwa na kisu ni wasila, ni chombo. Utaka ukitumia. Kisu kinatumiwa kufanya nini? Kukatia. Ukiwa na simu ni wasila. Simu unaitumia nini? Kupiga, kuandika message na mengineyo. Ukiwa na televisheni ni wasila, ina utumiaji wake. Ukiwa na friji nyumbani ni wasila. Aha, uko na akili. Utaitumia. Nini maana ya kuitumia akili? Maana ya kuitumia akili ni kufikiri. Antufakir. Kufikiri. Nini maana ya kufikiri? Tenda mnifuate vizuri, nitakufika mahala niunganishe na maingilio. Leo ni maingilio, tutaingia vipi Karbala mwaka huu? Huu ni mlango ambao tunataka kuingia. Nini kufikiri? Kufikiri ni neno la Kiarabu, lina maana ya tafakkur, ambalo limetumiwa sana katika Qur'ani kuambiwa akili ifanye kazi hii. Afala yatafakkarun. Fikirie. Kiswahili mara nyingi sisi tukitumia neno kufikiri haliwi ni sawa na neno kufikiri Kiarabu. Kuna maneno mengi ya Kiarabu yameswahilishwa, baada ya kuswahilishwa yamebaki katika maana yale yale yaliokuwepo kwenye Kiarabu. Mfano, maradhi ni neno la Kiarabu, linamaanisha ugonjwa, na kwenye Kiswahili pia linatumiwa kwa maana ya nini? Ya ugonjwa. Safari ni neno la Kiarabu, linamaanisha kuondoka mahali kwenda pengine, Kiswahili linamaanisha hivyo hivyo. Jeuri, utasikia mtu anajeuri sana au mtu jeuri sana, ni neno la Kiarabu, lina maana aljaur, limeswahilishwa lakini limebadilishwa. Jeuri katika lugha ya Kiarabu sivyo inavyokusudiwa jeuri katika lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili jeuri iko karibu na kibri. Katika Kiarabu jeuri iko kwenye dhulmu. Udhalimu. Zaidi linakusudiwa maana ya nini? Udhalimu. Imamun Jair
imamun jair, katika baadhi ya riwayat imamu dhalimu, yani si imamu jeuri. Naam, sababu za udhalimu mara nyingine zinakuwa zinatokana na nini? Na jaur ya Kiswahili, yani na kibri cha yule mfalme. Hili ni neno limeswahilishwa lakini kisha limepotoshwa maana yake lilokuweko kwenye Kiarabu. Vile vile neno kufikiri, mara nyingi sisi tukitumia neno kufikiri tunamaanisha kuwaza. Kuwaza nini? Tunamaanisha kuhudhurisha mambo au vitu au watu tunazozipenda ama zinazotukera, tukaziripitisha katika akili yetu. Mfano, una mtu ulikuwa ukimjua kwa muda mrefu, mumeepukana kwa muda mrefu, ukakaa ukamfikiria, yani ukamuwaza, ukahudhurisha picha yake katika akili yako, ama ukahudhurisha baadhi ya mambo mliokuwa mkifanya pamoja, ukakumbuka siku za ujana wako, ukakumbuka siku za raha yako, za raha zako, ukakumbuka pia siku za maudhiko yako, mambo yaliyopita ukayahudhurisha katika akili. Tunasema wewe wafanya nini? Wafikiria. Lakini katika elimu na katika lugha ya Kiarabu likitumika neno tafakkur au fikr linamaanisha nini? Nitakwenda kwenye biashara, nirudi kwenye akili. Tafuta mfano wa kuweza kufahamiana lugha za kikawaida. Mfanyaji biashara leo hawezi kufanya biashara paka awe na kitu kinaitwa rasilimali, capital. Biashara yoyote, ukiwa una shilingi 10,000 au 100,000 au 1,000,000 ukaamua kuziingiza kwenye biashara zikuletee faida. Kwa hivyo mwanzo kabla hujafanya biashara ulikuwa na ngapi? 100,000. Ukaziingiza, ukazifanyia istithmar, ukaziinvest kwenye biashara. Mwisho wa biashara yako ukawa una 100,050. Ukaingeza. 100,000 ile ile 50,000 ukarudi ukaifanyia tena biashara. Unakuta kila biashara ikiisha rasilimali, capital yako inafanya nini? Inakuwa. Na kila capital ikiwa kubwa, faida inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Capital ikiwa ndogo, faida inakuwa nini? Inakuwa ndogo. Kwa hivyo biashara ni nini? Biashara, nisikilizani vizuri hapa naje kwenye msamiati wa kielimu. Biashara ni kutumia ulichonacho kwa minajili ya kuzalisha kukipata usichokuwa nacho. Sijui tumeelewana vizuri? Ni kutumia unacho miliki mpaka uwe nacho, kwa minajili ya kupata usichokuwa nacho. Watu wa ilmu mantiki wasema fikri ni kupika, ni kupika maalumati ulionayo kwenye bongo kwa minajili ya kuzalisha maalumati usokuwa nayo. Kwa mfano, mimi si mtu wa pwani. Mfano, sisi wengi ni watu wa pwani. Amekuja mtu hajui mambo ya kipwani, akawa yuwasikia kuna kiumbe aitwa tafi, ama sisi kikwetu Lamu tunamuita tasi, aina ya samaki toba. Kini kwa sitaki nilitumia hili neno kwanza, aina ya samaki. Tafi, amelisikia tu. Akaja akakuuliza, wewe mpwani, ni nani tasi? Hamjui. Kwa hivyo yeye ni mtu sasa hivi ana upungufu, akitafuta kitu hakijui. Itakubidi wewe utumie anayoyajua kumfahamisha asicho kijua. Lazima ajue bahari, lazima ajue neno samaki,
Lazima endelea paka mwisho. Kwa hivyo utamwambia tasi ni aina ya mnyama, samaki anaoishi baharini, mwenye maumbile ya dori ama mrefu, lazima azijue zile shapes. Lakini ikiwa kila neno unalomwambia halijui, hawezi kufikiri. Ni kama mtu hana kitu, hawezi kufanya biashara. Huwezi kunijia kuniambia nataka kufanya biashara, nikakwambia una ngapi, sema zero. Sijui umeelewana vizuri sana. Zero. Kwa hivyo ikiwa ni zero katika biashara, utaanza wapi? Toba ni biashara, unaweza ukachukua mkopo. Fikra, hakuna mkopo wa fikra. Hakuna mkopo wa nini? Hakuna bank zinawapatia watu mikopo ya fikra wasiokuwa nazo, ili waende wakafanya biashara alafu waregeshe watu fikra. Hapo itakuwa wewe unafikiri. Na hii iko, wako watu wengi wanaishi kwa fikra za mikopo. Na hii maana yake ni ile tunaposema kwamba mtu hana akili yake, anafikiri kwa akili ya nani? Ya mwingine. Ukimwambia kitu anakuambia paka ngoja nikamuulize nani? Fulani. Umamwambia moja, ukiengeza moja ni ngapi? Akwambia ngoja nikaulize. Anaenda kuuliza, akija anakujibu. Huyo anafanya, anafikiri kimkopo. Kwa hivyo maulamai watuambia alfikru huwa harakatul aqli baina almaalumi walmajhul. Sio? Au ni intiqalu al-aqli min al-ma'lumi ila al-majhul. Ni akili inapomove kupitia yale unayoyajua kuliendea usilo lijua. Ukifanya kazi hiyo huambiwa wewe umefanya nini? Umefikiri. Kwa hivyo huwezi kuwa mwanadamu unaotumia akili mpaka uwe wafikiri. Na huwezi kufikiri mpaka uwe na rasil mali ya fikra. Na hiki ndio kinachoitwa kitu kinachoitwa thakafa. Mujtama unaomiliki thakafa, yani fikra panafu katika kila nyanja, ni mujtama ambao ubinadamu wake unakuwa juu zaidi. Na mujtama ambao ni maskini wa thakafa, ni maskini wa fikra, hono ni mujtama duni katika ubinadamu wake. Kwa tumekubaliana katika hii misingi tuliotembea, kwamba mwanadamu anatofautiana na mnyama kwa sababu ana akili, na uwepo wa akili hautoshi mpaka ufanye nini? Ufikiri, uitumie. Kuitumia akili ni kufikiri. Kufikiri ni kuondoka kwenye unaoyajua, kuongeza usio yajua. Huwezi kufikiri paka umiliki. Na kila mtu akiwa na maalumati mingi katika akili yake, ndipo anapokuwa mwepesi zaidi wa kufikiri na wa kutatua mengine ambayo hayajui. Na kila ukiwa na uhaba wa maalumati katika akili, ndipo kila tunapokuwa wazito kuyafahamu mapya yanayokuja. Na kwa msingi huu ndio mmoja katika maulama wetu atuambia almujtama jamii fi kulli marhalatin min masiratihi, katika kila stage ya mwenendo wake, yahitaju ila thakafatin waia, wahitaji thakafa, fikra, utamaduni utawita, ambao unaelewa mambo yalivyo halisi. Lazima. Aendelea kusema, wakusudia nini ukituambia sheikhana thakafa waia? Asema si kila fikra, tunaweza kuwa tuna fikra. Mfano sasa hivi vijana wetu wengi wana thakafa panafu sana ya kuhusu mambo ambayo hayagusi maisha yao, hayawezi kuwaletea mabadiliko. Mfano leo tukija katika michezo, waweza kumkuta mtu ana thakafa kuhusu timu za mipira, wachezaji wa mipira, historia ya ile timu, ilianza lini,
ana mpaka zile details ndogo ndogo, tafasil ndogo ndogo, kamusi ya hiyo thakafa. Naam, si haramu, sijakwambia wafanya madhambi, lakini thakafa hii unayomiliki wewe ya kuzijua timu 20 na kila timu ina wachezaji 30 na makocha wake na historia zao, ina adi nini katika mabadiliko ya maisha yako? Inatuongezea nini? Na yuko present kama wenye kutuambia day to day, kila kinachofanyika leo yeye links zote za kumuupdate. Manake pia hii fikra sitaki kupanuka sana mpaka iupdate. Waweza kuwa unayo thakafa wewe alhamdulillah, lakini ime expire. Wewe waishi karni ya 19, sisi tuko karni ya ngapi? Ya 21. Pia huwezi kujiingiza katika kufikiri ulimwengu wa leo mpaka uupdate. Utamkuta yeye katika mambo haya ana update kila nukta na kila dakika, mpaka amejiunga na baadhi ya links na website ambazo zinamtumia zile wanazoita nini, akhbar tari'a, yani kuna jipya sasa hivi, kuna mtezaji, kuna habari anataka kununuliwa, imetoka hiyo sasa hivi, kuna habari hii sasa hivi, kuna habari yeye uko leo kwa leo. Lakini hii inakusaidia nini? Pengine yeye ni mfanyaji biashara mkubwa, anavyojua mambo ya mpira, gharib ajib, anavyozijua sharia na kanuni za nchi yake kuhusu biashara, sufur. Naweza kwamba leo bunge limekaa limezungumza kuna kanuni mpya, na hususa sasa hivi watu wameingia wakali wakali, wanataka kubadilisha mambo. Yeye ameshindwa kutengeneza strategies za haraka kubadilika kwenda na yale mabadiliko yanayokuja. Anaishi katika kuja kutukia yeye amevamiwa saa zote, kwa sababu habadilishi. Information alionayo ni ile ile. Na hivyo hivyo mnaweza kukisia sasa katika dini tunavyoishi leo sisi. Sasa hii thakafa anaoisifu mmoja katika maulamayo akasema kila jamii inahitaji thakafa waia. Anakusudia nini? Anasema thakafa waia lazima iwe na sifa ngapi? 3. Sifa ya kwanza, tubasiruhu biwaqi'ihi, iwe ni thakafa itareflect hali halisi unayoishi sasa hivi, inakuonesha waqi' al-amri ilivyo sasa hivi. Isiwe ni thakafa inakuonesha jana ama inakuonesha kesho. Ni thakafa inakuonesha hadhir sasa hivi. Nini kinachoendelea? Kilichokuzunguka na kinachokuhusu wewe. Tubasiruhu biwaqi'ihi. Tena aongeza katika hii sifa ya kwanza, biijabiyatihi wa salbiyatihi, itakuonesha mazuri na mabaya, negative na positive. Sio tu itakuonesha mabaya peke yake au itakuonesha mazuri peke yake. Sifa ya pili, fikra tutakazokuwa nazo asema, au thakafa tukiita waia, iwe na sifa taftahu amamahu afaka tumuhi wa takadum. Iwe ni aina ya culture na thakafa ambayo itakufungulia wewe upeo wa mawazo yako katika nyanja za maendeleo na kujikuza. Itakuonesha wewe zile wanazoziita leo looping zile. Sawa, katika kujiendeleza kifikra, katika kujiendeleza kibiashara, katika kujiendeleza opportunities utakuwa waziona. Mfano, na haya maneno siku moja nilizungumza, pengine baadhi yao watakuwa wako hapa, kulikuja wazee ndugu zetu kutoka community ya Koja, walikuja Lamu kutembea mwaka jana.
Kakaa na wao katika kuzungumza waliponitembelea mimi. Wakaniuliza kuhusu hizi project kubwa kubwa zinazokuja Lamu. Kama mnasikia sasa hivi Lamu kuna kitu kinaitwa LAPSET ambayo inasemekana yaweza kuwa ikiwa itafanyika, si kama wengine wanavyodai kwamba ni white elephant. Ikiwa ni kweli yani iko, wanasema itakuwa ni poti ya pili Afrika kwa ukubwa. Ni poti ya pili. Nafikiri ya kwanza itakuwa ni South Africa kama sikukosea. Ya pili itakuwa ni Lamu. Ina bath 17. Tukawa tunajadili kule kwamba sisi kama jamii fulani tutajipanga vipi kukabiliana na kama. Kuna opportunity zipi? Tutakimbia vipi haraka kwenda kushika nafasi zile? Kuna ardhi zinauzwa rahisi rahisi sasa hivi, kunataka kujengwa magodown, kunataka nini? Tuko kiasi gani? Twayaona vipi mambo haya? Ndio inakusudia taftahu amamahu afaka atumuhi wa takadum. Sababu ukisha kuielewa hali halisi sifa ya kwanza ilivyo, itakufungulia wewe hapa kuna opportunity zipi, kuna tahdidati zinazotutisha ni mambo gani, vipi tutazitumia hizi fursa, opportunities tutazitumia, na vipi tutajilinda na nini mambo yanayotutishia. Sifa ya tatu, sio tu asema kumiliki fikra ambazo zitatuonesha kama kioo, kioo cha reflect vile ulivyo. Fikra zetu zile zitatuonesha hali halisi vile ilivyo. Pili, zitatuonesha kuna opportunities zipi na yanayotushia ni vipi, na zitatupa sisi msukumo wa kwenda kule. Tatu, tuinuhu. Iwe ni thakafa ya mpa usaidizi wa masuluhisho, si thakafa ya kusifu mambo yalivyo peke yake. Yani ni thakafa ambayo itatoa way forward. Tatuonesha sisi hii ndio hali halisi ilivyo. Nafasi ni hizi, matishio ni haya, way forward ni hii. Hizo ni sifa ngapi? Tatu. Na hii ndio maana tutakuwa tunamiliki fikra za kutosha. Tutaipataje thakafa hii yenye sifa hizi tatu? Kuna mahala zaidi kama madrasa ya Karbala. Kuna mahali zaidi kama kwa al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jana nilipokuwa mahfil Abil Fadl al-Abbas alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nilizungumza baadhi ya mambo, sitaki kuyarudia, pengine nitayarudia mengine kama yale kesho. Lakini nataka kuunganisha na pale. Al-Allama al-Sheikh Hassan al-Safar, katika baadhi ya mazungumzo yake azungumza kwamba siku hizi kumi za Muharram ambao tunajiandalia, asema ni katika barnamiji za kidini tunazomiliki, hususa sisi jamii za Kishia ambao ndio tuwazishughulikia, waila Imam Hussein wa Waislamu wote, lakini sisi ndio tulioamua kushughulikia haya mambo. Siku hizi kumi zinaweza kuwa ni rafidan na manbaan, ni siku muhimu sana, zinaweza kuwa ni madrasa na ni matimbuko ya kujenga thakafa hii, au ikiwa sikujenga ni kuchangia katika kui piga msasa hii thakafa. Ni lazima mimbar
za Abi Abdullah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika kazi moja ya kimsingi itakotakikana kufanywa na mimbar kama hii ni kuwapatia mujtama mambo ambayo yatachangia kujenga hii tunaoita sisi thakafa waia, itawaonesha watu hali yao walivyo, itawaonesha watu changamoto zinazowakabili, matatizo walionayo, fursa pia ziliopo, na itatoa muongozo wa kuweza kupiga hatua sisi katika maendeleo yetu ya kila leo. Naam. Mtanisamehe ninukuu baadhi ya maneno Kiarabu kwa sababu utamu wake yabaki hivyo. Asema Sheikh Hassan, قصة كربلاء tunaweza kukisoma ni qissa tarikhia, kama historia, kisa chochote kilotokea kwenye historia kina watu wake, wana malengo yao, kama kusikiza hadithi za zamani tukamaliza tukaenda zetu. Au tunaweza kukisoma qissa Karbala ni qissatul masaibu wal maasi, tukakitukua zaidi upande wa ki emotionally, tukahurumia, tukalia, tukasikitika. Au mwingine aweza kukija kukisoma kisa cha Karbala ni kisa cha grupu mbili katika historia waliokosana na walikuwa na agenda zao, kama leo tunapokaa tuka analyze vyama viwili katika serikali. Kule kwetu Kenya sasa hivi tuna hiyo Jubilee na nini na CORD mfano. Kasema hawa wana agenda zao na hawa wana agenda zao na wanapambana. Na mitazamo yote haya kama nilivyowaambia jana katika mahfili ya Abil Fadhil al-Abbas alayhi salam, ukikisoma kisa cha Karbala kwa mitazamo hii mara nyingi kitakufanya wewe ni mushahidi si mushariki. Ni shabiki si mtezaji. Na sisi katika madrasa ya al-Imam al-Hussein sote ni nani? Ni watezaji. Hakuna mashabiki. Mashabiki waliokuweko kule ndio wale waliomwata akauawa. Nina mada inshallah nitaizungumza katika IBN lakini inachangia hapo nataka kuigusia. Kuna swala la kimsingi, watu wasema mashia wamemuua Imam Hussein. Jadalan, mimi nasema jadalan, kimjadala tukubaliane walimuua mashia al-Imam al-Hussein. Yani lile jeshi la watu 1030 lilikuwa likiongozwa na Umar ibn Saad walikuwa ni mashia. Wakamuua al-Imam al-Hussein. Nauliza swali hili mimi. Kuna swali zito sana linajitokeza. Ulimwengu wote wa Kiislamu wakati Imam Hussein au wao walikuwa ni watu laki ngapi? Ile ni Kufa tu, sio? Madina ilikuweko wapi? Maka ilikuweko wapi? Basra ilikuweko wapi? Masri ilikuweko wapi? Mikoa yote ya Kiislamu hisabu watu walikuwa wafika, sina nini statistics za kuweza kueleza ni mamilioni ni ngapi. Lakini walikuweko zaidi ya wale waliohudhuria Karbala mara 10 au mara 20. Wale walikuwa ni madhehebu gani? Swali la kimsingi. Wale walokuweko wakiangalia kama kuangalia filamu ya sinema kwamba mjukuu wa mtume auawa na nani? Na mashia. Na mashia ni watu wametengenezwa na Mayahudi, wameamua kuja kumuua mjukuu wa mtume. Wale waloitwa Waislamu, kwa nini walitoka watu 70 peke yake kwenda kumfanya nini?
kumtetea Imam Hussein. Watu 70 peke yake. Pengine uniambia au wakati ule ahli sunna peke yake walikuwa ni 73. Na hapa itakuwa ile ahli sunna wal jamaa kwamba ndio wengi, sivyo hali halisi ilivyo. Ndipo na mimi nataka kurudi, ni wengi walioshiriki kumuua Imam Hussein. Ni wachache walioshiriki kumnusuru. Ni wengi zaidi walokuwa ni mushahidini. Walokuwa wakitizama tu. Mambo haya wahusu. Na wakulaumiwa, sio peke yake walomua. Walionyamaza, walisababisha na kuchangia kuuawa. Kwa sababu lau watu 100,000 au 200,000 au 300,000 wangewaambia wale 30,000, sivyo hivyo mnavyofanya, hawangefanya na hawangeweza kufanya yale. Na ndio utakuta hadithi inavyotuambia, as-sakitu 'anil haqqi shaytanun akhras. As-sakitu 'anil haqqi shaytanun akhras. Mtu anaiona haki inavunjwa, anaiona haki asizungumze, akaamua kunyamaza, huyo ni shetani bubi. Kuna shetani anaizungumza, ni yule anaipigia debe batil na kuivunja haki. Kuna na shetani amefanya nini? Amenyamaza. Na mkisoma historia ya Ahlul Bait, walowaumiza Ahlul Bait zaidi ni wale walokuwa wakiitwa watu wa msimamo wa kati kuliko wale waliowapiga vita. Muawiya alifaulu kumpiga vita Imam Ali kwa sababu kuna wengi waliamua kufanya nini? Kunyamaza. Na ndio kuna kisa kimoja kinanukuliwa katika vitabu vya tarehe kwamba Imam Ali alayhi salam siku moja alipambana na Al-Hasan al-Basri, akamuuliza Hasan al-Basri, mbona sikukuona katika vita vya Jamal, sikukuona upande wangu ukija ukinisaidia? Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi nilipoanza vita kidogo nilichanganyikiwa, nilikuwa nikitizama huku nikikuona wewe, nikitizama huku nikiona masahaba wakubwa, nikaamua kwenda kukaa majabalini peke yangu. Nikasema hiyo ni fitna, na kila nikitaka kuamka kuteremka kuja kukusaidia, nilikisikia sauti kwenye majabali inanambia hiyo ni fitna, usiende. Yo maneno maarufu aliyomjibu Amir al-Mu'minin, akamwambia, dhaka ahuka shaytan. Dhaka ahuka ash-shaytan. Hiyo sauti uliko ukisikia, wewe ndugu yako shaytan. Sababu wewe wa hadithi ya mtume inakuambia aliyun ma'al haqqi wal haqqu ma'ali, wategemea sauti ya kutoka majabalini. Wahi hauteremki tena. Wahi hauteremki tena. Wewe uko na dalili. Ndio maulama wetu wanaotuambia, wewe uko na dalili. Huwezi kuniambia niliota. Ndoto si hoja bana. Hali halisi iko mbele ya macho yako. Wewe uko na dalili, huwezi kuniambia nafanya istikhara. Napenda sana hapa katika jamii zetu tunao sana mambo haya. Wewe wajua jamaa ankuja kuposa, amtaka binti yako, wewe wajua kijana huyu si mzuri, ana tabia ya ulevi, huyu ni mvutaji bangi, huyu ni kadhaa, wasema wacha nikafanye nini? La, fanya istikhara. Tunaitumia istikhara mahali ambapo sipo. Kwa sababu istikhara ni wakati wewe umeona giza, ufahamu, hujui hali ilivyo, halisi ikoje. Lakini picha iko wazi mbele yako. Wajua huyu ni mtu mzuri, wajua huyu ni mtu mbaya. Istikhara ya nini? Hatupekeshwi Uislamu wetu kihivi, hatupekeshwi na ndoto, wala hatupekeshwi na nini? Na istikhara. Tunapekeshwa na dalili zilizo wazi. Naam, ili nisifahamike makosa, yapo mawarid muayana maulamai wetu wamesema waweza kwenda kutegemea nini? Istikhara. Lakini sio mtindo wa maisha wote unapekeshwa kwa istikhara. Na jamaa, kumbuka alikuwa tukiishi naye, mwambia bwana chakula iko tayari, tafadhali tule hapa nyumbani, akwambia ngoja nifanye istikhara.
Niambie tu bana, mimi nyumbani bana, wajua sisi wengine baadhi ya marafiki zetu wasema sisi wengine tumeolewa hatukuoa. Niambia ni kila hapo utaniletea balaa bana, acha niende zangu nyumbani, zungumza ukweli. Pengine waogopa wezni, kinyo wataka ndugu yako amekukaribisha chakula. Uislamu, undugu, ujirani, kila kitu, ambaye ngoja nifanye nini? Istikhara, la. Una ugonjwa wewe, hujisikii vizuri. Nenda hospitali, pata nini laboratory, upime damu, ni malaria ama si malaria? Sio ukae unene ngoja nifanye istikhara nijue hii ni malaria ama ni homa ya mafua ndio nile dawa. Huwezi kufanya istikhara kwenye mambo kama sababu ni mambo yana turuki zake, yana nyasila zake za kufuata. Turudi katika mada yetu. Ahlil bait walidhulumika zaidi, na watu wengi walionyamaza wakabadilika wakawa wao ni mushahidin, si nani, si mushariki, ni mashabiki, si watezaji, ni washangiliaji. Na sisi leo wakati tunapoileta Karbala, Sheikh anatuambia tutaisoma kwa mtazamo, au tutataka tuisome kwa mtazamo ambao utatufanya na sisi ni mushirikin. Sio tu tulie kwa sababu fulani aliuliwa. Tulie na huku na sisi tuko katika barabara ile. Na hii ndio falsafa ya yale maneno tunayoonena tulofundishwa, ya laitana kunna ma'akum. Ya laitana kunna ma'akum. Na maana kunna ma'akum yani na sisi tunatamani tuwe ni katika musharikin, sio katika nani? Mushahidin. Pengine waweza kuniuliza swali, lakini haya mambo yashapitiwa na miaka 1000 takriban na 300, na mtapataje mimi nafasi ya kuwa mushahid? Mushariki. Mtapataje nafasi? Hapa ndipo ninapokuja kukwambia bado tuamsoma al-Imamu al-Hussein makosa. Bado tuamsoma makosa. Imam Hussein yuko katika kila wakati. Imam Hussein yuko katika kila zama. Imam Hussein yuko katika kila mahali. Yazidi yuko katika kila wakati. Yuko katika kila mahali. Maadili aliyoyapigania al-Imam al-Hussein, thakafa ile loinena ya kujenga umma aloitaka kuileta al-Imam al-Hussein, iusukume umma mbele, bado mapambano ya thakafa hii yaendelea, yataka wafuasi. Na vile vile upande wa Yazidi. Yazidi kama misingi ya batil. Yazidi kama utawala mbaya. Yazidi kama kudhulumu umma. Yazidi kama unyanyasaji. Yazidi kama ukiukaji wa haki za binadamu. Yazidi kama ufisadi katika ardhi. Yazidi kama mauaji ovyo ya kuua watu katika ardhi hii. Wote ni uyazidi. Irhabu ni nani? Ni uyazidi. Ugaidi ni uyazidi. Kwa hivyo tunaona sisi katika maisha tuko katika nini? Mapambano kati ya thakafa mbili. Thakafa Husainia na thakafa Yazidia. Na tukitoa nafasi tunaweza kuwa sisi tunajiita ni wafuasi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, lakini min al-asaf ikawa thakafa inaotuongoza maisha yetu si thakafa ya nani? Ya al-Imam al-Hussein. Kwa hivyo tunataka kuregeshwa katika screen mara kwa mara. Majalis kama hizi za Muharram ndizo majalis ambazo zinatupa fursa ya kujiregelea, kuupdate, tukaupdate palipoingia virus, tukafanya nini? Tukasafisha palipopotoshwa, tukapanyosha na tukabadilishana mawazo katika jinsi ya kuendelea. Ndio mada, baada ya kushauriana na ndugu zangu
tuliokubaliana kwamba tutaendelea nayo katika siku hizi ambazo Mwenyezi Mungu akitupa taufiki na uzima na uhai, tutazungumza sababu zilizowafanya umma ukanyanyuka na sababu zilizowafanya umma ukafanya nini? Ukaporomoka. Umma ule ule ulikuwa ukiitwa wajahilia, ulokuweko nyuma katika kila kitu, kwa muda mfupi ulinyanyuliwa ukafika katika qimmatul hadhara, kilele cha ustaarabu. Umma ule ule baada ya miaka tu kuaga dunia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ukarudi ukafanya nini? Ukaporomoka, na tukashuhudia maporomoko yake kwamba umma wamuua mjukuu wa mkombozi alokuja kuwanyanyua kuwafikisha pale. Ile ilikuwa ndio muhuri wa mwisho wa kuonesha kwamba sisi tushaanguka. Unajua umma wote unaposhika kisu ama mtarimbo ukabomoa kile kinachowainua wao, huo ni umma huo umefika mahali umekwisha kukosa ubinadamu wake. Sasa ni yapi yaliunyanyua ule umma na ni yapi yaliuangusha mpaka ukafika pale na leo tukoje? Yapo yale yale ama hayapo? Tuunganishe Karbala na waqi wetu wa hali tuliona leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake atatupa taufiki ya kuweza kuyazungumza ipasavyo haya na kuweza kuyabaini kwa mtazamo na kwa ufahamu wetu mdogo tunavyofahamu mafundisho ya Ahlul Bait salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli